pamoja, ameungana pamoja na sisi. Sasa sisi tunatembea pamoja. Naleta salamu kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Mnapokea? Juzi mimi nimetangaza ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ya mission ya kiuchumi na ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Tukiweka hapa, tumezingirwa na milima hapa na na bonde hapa. Hapa mlima kule kuna maji mingi zaidi. Hapa chini kuna rotuba mingi zaidi ambayo imetolewa na maji kutoka kule mlimani. Hapa hii yote chini hapa inaweza kuwa gala ya Kenya. Hii bonde ya Kerio hii inaweza kulisha taifa yote ya Kenya. Sio? Sivyo? Sasa nyinyi mnakaa hapa, hapa chini kuna chakula. Ndani ya hizi milima kuna madini mingi zaidi. Madini mingi zaidi yameiko hapa. Lakini watu ni maskini, sio? Sio ni maskini? Babu yenu waliishi hapa namna hii, wakaangalia milima hii, wakafa mafukara. Baba yenu wakaangalia namna hii, wakafa mafukara. Nyinyi vile vile mko hapa namna hii, mtakufa fukara. Watoto wenu vile vile, wajukuu wenu vile vile namna hiyo, sio? Mpaka tubadilishe mtindo. Sawa. Hatua ya kwanza tunataka ni amani. Number one, amani. Number two, amani. Number three, nini? Bila amani hakuwezi kuwa na maendeleo. Without peace there will be no development. Sawa sawa. Sasa hapa nyinyi mnakaa hapa ni wandugu. Hapa kuna Pokot, kuna Marakwet, kuna Watugen, kuna Waturukana, sio? Sivyo? Sina wandugu yote. Kuna mtu mmoja ambaye alichagua azaliwa Pokot. Hata Marakwet, hata Mturukana, hata Mtugen. Hii ni ajali ya Mwenyezi Mungu, sio? Sivyo? Lakini wewe ni binadamu, wewe ni Mkenya, sivyo? Mimi kwanza ninataka kuona kama kuna amani hapa katika bonde la Kerio. Hiyo ni hatua yangu ya kwanza. Na tutaketi chini pamoja, tutaongea kwa njia ya kinguana. Sawa? Ili amani rudi hapa. Amani kirudi, naweza sasa kupigana na wale maadui wetu matatu makubwa.